Ndugu zangu wapendwa, na leo ni Alhamisi, Juma la 14 la mwaka. Somo la kwanza linatoka kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 44 haya ya 18 hadi haya ya 21 na haya 23 hadi haya ya 29 na sura ya 45 haya kwanza hadi haya ya 5. Somo la Injili takatifu iliandikwa na Mathayo sura ya 10 haya ya 7 hadi haya ya 15. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu, hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha, wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Mji wote au kijiji chochote mtakachokiingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani na iwafikie. La kwamba haistahili amani yenu iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikia maneno yenu, mtakapotoka katika nyumba ile au mji mle, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi kwa nchi ya Sodoma na Gomora kustahili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Niwakaribishe tutafakari kwa pamoja liturujia ya neno la Mungu ya siku hii ya leo. Ujumbe mkuu katika masomo yetu ya leo ni jinsi mipango ya Mungu ulivyo wa ajabu katika maisha ya kila mmoja wetu. Wapendwa, maisha yetu sisi wanadamu yamejawa na mambo mengi sana. Kwani kuna wakati wa kulia, vile vile kuna wakati wa kucheka. Lakini haya yote ni ili kuonyesha maisha yetu yalivyo ya miujiza na ya tofauti kabisa. Hata kama tutapitia katika shida au raha, lakini ipo sababu ya hayo kutokea. Haya ndiyo tutakayoyasikia katika somo la kwanza, ambapo Yusufu alipitia katika shida nyingi, lakini Mungu hakumwacha katika kutumiza mipango yake. Mara nyingi tunapopatwa na shida, tunaona kama dunia inatuangukia kabisa na tuoni mlango wa kutokea. Mara nyingine tunalaumu sana na kuona ya kwamba Mungu ametusahau na tukumbuki tena. Wakati mwingine tunaona shida ni sehemu ya maisha yetu. Wapendwa, somo hili la leo linatuonyesha jinsi Yusufu anavyofurahi kukutana na ndugu zake waliomuuza kama mtumwa. Haikuwa rahisi kwa kijana huyu kuona ukuu wa Mungu pale aliposalitiwa na ndugu zake wa kuzaliwa kabisa. Lakini kumbe Mungu alikuwa na jambo lake juu ya maisha ya Yusufu. Haya pia tunaweza kuyahusianisha na Yuda kumsaliti Yesu. Kumbe hata Yuda kumsaliti Yesu ulikuwa ni mpango wa Mungu kutukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi. Hivyo ndugu zangu,
Katika maisha yetu, hasa wakati tunapopatwa na shida, tusikate tamaa, bali tuzidi kumtegemea Mungu ili aweze kutimiza mapenzi yake. Wakati mwingine shida tunazozipitia ni ili wengine waweze kupata ukombozi katika jambo fulani lililopo katika jamii. Yusufu kuuzwa kama mtumwa ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wa familia ya baba yake katika njaa. Hivyo na sisi wakati tunapopitia katika magumu, tumuombe Mungu atusaidie kujua ni nini dhumuni ya hayo tunayoyapitia katika maisha yetu. Katika somo la Injili takatifu, Yesu anatufundisha tumtegemee Mungu katika kazi zetu za kila siku. Yesu katika somo la leo anawatuma mitume wake kufanya utume wao, lakini akiwapa maelekezo kadhaa ya kufata. Maelekezo hayo yote lengo lake ni kuwakumbusha kwamba Mungu ndiye kiongozi katika utume wao. Tena wasifanye jambo lolote kwa kutegemea nguvu zao wenyewe au kutegemea vitu mbalimbali. Wapendwa, tukiendelea kusoma Injili hii, tutaona mafundisho makubwa walioyafanya mitume hayo na kupata mafanikio makubwa sana katika utume wao. Haya wanamueleza Yesu punde wanaporejea katika utume wao. Wapendwa, ujumbe huu unatuhusu na sisi pia katika maisha yetu. Mara nyingi tunapotaka kufanya jambo fulani, huwa tunategemea sana akili zetu, nguvu zetu, pamoja na mali tulizo nazo, kama vitu vinavyoweza kutuwezesha kukamilisha jambo hilo. Mara nyingine huwa tunawategemea ndugu zetu walioko katika nafasi fulani na kusahau nafasi ya Mungu katika maisha. Wengine tunategemea nguvu kutoka kwa watu fulani wanaotudanganya kwa kutumia nguvu za kishirikina. Wapendwa, tukitegemea haya yote, tutaweza kupata tunachokihitaji, lakini hatutapata furaha ya kweli katika maisha yetu. Lakini tunapomtegemea Mungu katika utume wetu, kila mmoja kwa namna yake, tutapata furaha ya kweli katika maisha yetu. Na hata tutakao wahudumia katika kazi zetu watapata furaha, na mwisho sote tutafika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Paul Augustin, frateri wa shirika la Karmeli Tanzania. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama ImbaNasi.